Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikwenda unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV wa tabu na michezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Siku yako pendwa kabisa, siku ya Ijumaa. Moja ya habari kubwa kwenye mazingira leo ni habari kuhusiana na Chani au mashindano ya Chani kwa mwaka 2021 hapo Taifa Stars imeshatua Kameruni kwa ajili ya michuano hii. Tukianza na gazeta Jamvi la Habari upande wa michezo, habari za kitaifa, kuna habari zifuatazo. Serikali yaikabidhi Taifa Stars posho kuelekea Chani. Kwanza kazi dhidi ya Zambia Januari 19. Ni kwamba kwa sasa timu ya taifa ya Tanzania ipo pale Kameruni kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Zambia Januari 19, tarehe 19 ya mwezi wa kwanza, na kwa sasa amepewa posho ya kutosha kabisa ili kuhakikisha kwamba watii huruma nchi za wenzetu huko. Dante kuipeleka Young Africa FIFA, asema kisa dini lake analodai. Kama kawaida ni kwamba mchezaji ambaye alikuwa ni beki wa klabu ya Yanga, kuna deni anaidai Yanga Sport Club, anasema kupitia hicho anaweza kawapeleka Yanga FIFA. Onyango aipongeza Young Africans. Ni kwamba beki wa Simba Onyango ameukubali mziki wa Young African au Yanga Sport Club. Sehemu za juu hapo na bila masao bwile, tungealikwa Zanzibar tungetoa ubingwa. Kama kawaida mzee wa mbwembwe ameweza kusema kwamba angealikwa Zanzibar, basi alikuwa na uhakika kwamba klabu yake ingebeba ubingwa. Haya ni maneno ya masao bwile. Ajira sehemu za nyuma upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Habari za kitaifa, unaambia kaze, huu ni mwanzo bado VPL. Wachezaji kuwasili na kombe leo mchana, waandaliwa mapokezi ya aina yake. Ni kwamba kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inatua siku ya leo na mapokezi mazito kabisa yatahusika kuwapokea Yanga Sport Club. Sehemu za chini hapo naambia CEO Simba atuliza mashabiki, waelekeza hasira kwenye ligi. Kwa sasa baada ya kupoteza ushindi kwenye finali ya michuano ya Mapinduzi Cup pale, kwa sasa klabu ya Simba imewekeza nguvu zake kwenye ligi kuu za Niabala. Wakati sehemu za juu hapa habari za burudani, unaambiwa wa Kenya wampinga Naomi Campbell kuwa balozi wa utalii. Wakati gazako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo, habari za kitaifa, unaambiwa Matola akubali Yanga bingwa. Kocha wa Simba Suleimani Matola amekubali kwamba Yanga walistahili kuwa mabingwa kwa msimu huu. Stars yaondoka mifuko imenona, ili kuhakikisha kwamba wakiwa nchi za wenzetu huko, basi hawatii huruma na kuwa safi kabisa kwenye upande wa mifuko. Kocha Kaze azawadia mashabiki kombe. Ni kwamba kwa sasa kocha Kaze amewazawadia mashabiki wa Yanga Sport Club kombe la Mapinduzi Cup. Wakati kitaifa habari za burudani, naambia Chege hafurahi mwanawe kumuita top shatter. Sehemu za juu hapa unaambiwa tenisi wenye ulemavu kuchuana mwezi ujao. Wakati Nipashe upande wa michezo, habari za kitaifa, unaambiwa serikali ya mwaga mamilioni Stars. Kaze tulishika Simba, lakini ataja Chama Mixon chanzo wekundu wa Msimbazi kushindwa kutamba katika uwanja wa Amani pale Zanzibar. Wakati habari za kimichezo kimataifa, unaambia Baka hatihati kumkosa Messi, wenda klabu ya Barcelona ikamkosa Messi kwenye michezo yake inayofuata. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Habari za kimichezo kitaifa, unaambiwa ujanja bahati viliamua mechi Simba na Yanga. Unaambiwa ujanja na bahati basi viliamua mshindi kwenye finali ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Ni vita ya mtaka kiganja uraisi RT. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, hapa kuna habari za kimataifa tu. Unaambiwa tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 5. Depay, Wijnaldum, mambo safi Barcelona. Habari ni kuhusiana na tetesi za usajili pale Barca. Acha unafiki, Klopp apewa makavu live. Ukisoma zaidi unaambiwa ngoma ngumu, Liverpool ina wakati mgumu msimu huu kutetea taji lake EPL. Unaambiwa kwa sasa klabu ya Liverpool wana kazi kubwa kisa kuhakikisha kwamba wanatetea taji
wanatetea taji la EPL pale. Wakati Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo: Master Simba Sport Club watoa ya moyoni ishu ya Milaji na Dilunga. Habari ni kuhusiana na klabu ya Simba ambapo kwa sasa imeweza kushika nafasi ya pili kwenye michuano ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar. Ukisoma zaidi na Mabingwa Afrika, mchezo unaofuata wa klabu ya Simba kwenye ligi ya Mabingwa Afrika ni AC Vita vs Simba ni Ijumaa Februari 12. Wakati habari za kimichezo kimataifa unaambia kombe la chani Januari 19 ni Zambia vs Tanzania saa 1 kamili usiku. Mchezo huu utakuwa live kwa Chai TV ifikapo Januari 19 pale. Wakati kitaifa unaambia kaze Simba bila Chama acheka alivomficha MK14, wawekewa milioni 300 mezani. Ukiachana na zile milioni 15 walizozipata kule Zanzibar, basi klabu ya Yanga wameweza kujivunia kitita cha shilingi milioni 300 kutoka uongozi huo, ambapo hii yote ni kutokana na ushindi walioupata. Wakati huo ni kwamba klabu ya Yanga ilimudu kumficha kabisa au kumpoteza mchezaji Medi Kagere kwenye mchezo wao. Wakati mchezo unaofuata kwa Yanga Sport Club ni Mbeya City vs Yanga Sport Club, ni mechi ijayo kwa klabu ya Yanga Sport Club. Sehemu za chini hapo na vya Simba yaipiga bao Yanga kwa fedha. Ninja eti Kagere anipite subutu. Hii ni kauli ya beki kisiki wa Yanga na kumwambia Kagere hawezi kumpita. Wakati kwenye upande wa mpunga, upande wa pesa, unaambiwa Simba wameifunika Yanga kwa pesa walioivuta kule Mapinduzi Cup. Habari za michezo kimataifa unaambiwa big match ni Fulham vs Chelsea ni Jumamosi saa 2:30 usiku. Mourinho acharukia nyota wake. Habari ni kuhusiana na kocha wa Tottenham Jose Mourinho. Lionel Messi awashika Barcelona. Habari ni kuhusiana na mchezaji hatari kabisa wa baka pale Lionel Messi. Tukimalizia na gazeti lako pendwa kabisa la Champion kwa siku ya leo, gazeta Champion kuna habari zifuatazo. Habari za michezo kitaifa unaambia Matola afichua kilichomaliza Zanzibar. Kocha Simba na kaimu nafasi ya kocha Steven basi anaweza kufunga kilichosababisha Simba kuweza kufungwa pale Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Dilisha dogo Yanga yafanya kweli dakika za mwisho. Habari kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga wakati dilisha hilo likaribia kufungwa, unaambia Yanga imeweza kushusha mastaa wawili. Da kaze mimi ndio nimewataka, ni kwamba kocha kaze ndio amewahitaji mastaa hawa ambao wameweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga pale. Da asema ni nafasi ya Sarpum, wachezaji hawa wenda kaja Yanga kuziba nafasi ya mchezaji Michael Sarpum. Saido nimefuata makombe Yanga atupa kombola Simba. Unaambia mchezaji Saido au Saidi Tibazokiza kilichomleta Yanga zaidi ni kuhakikisha kwamba anachukua makombe na si kingine. Ameweza kufunga mengi kabisa kuhusiana na klabu ya Simba ambapo yeye alihusika kuharibia ushindi Simba Sport Club. CEO Simba ashambuliwa Zenji akimbilia polisi. Belgiji ni peni Simba muone mambo. Yanga wanaujua mziki wake. Hasa kwa leo tunaishia hapo. Unaweza kaachia maoni yako kuhusiana na habari za leo kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo inatua siku ya leo ikitokea pale Zanzibar baada ya ushindi wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Ni mimi nitakuwa makini kabisa Mr. Sporty. Asante na karibu tena.